Naam, mpenzi mtazamaji, ni mimi yule kaka jambazi. Nimerejea tena. Ukimwona kaka jambazi amerejea, ujue kuna good news. Ni furaha sana kwa mashabiki wa Mandy Classic. Wamefurahi sana baada ya msanii wao kutangaza ujio wa ngoma mpya. Nguli huyu wa muziki wa hapa nchini Marekani, Mandy Classic, amekuja na mbombo nyingi sana. Ngoja tuone ngoma itakuwaje. Tusubiri siku na saa, muda wote ngoma inapanda hewani. Na kama alivyoandika kwenye peji yake ya Instagram, ngoma itakwenda kujulikana kwa jina la yule nani, mimi na wewe hatujui. Tumsubiri mwenyewe aje kututambulisha yule nani. Ile mbuzi kagomai kwa kina Mwajumai, shule moja tulisomai kijijini Kigomai, shule moja twasomai kijijini Kigomai. Ile mbuzi kagomai kwa kina Mwajumai, shule moja tulisomai kijijini Kigomai. Kwa taarifa zaidi, subscribe kwenye channel yetu ya Kaka Jambazi TV and to follow kwenye page yetu ya Instagram itwayo Kaka Jambazi TV. Utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Kaka Jambazi, mtu wenu wa nguvu sana.